Leo nataka tuongee kuhusiana na kanuni za uongozi. Ili uweze kuwa kiongozi mzuri, ni kanuni zipi ambazo unatakiwa uweze kuzifata? Tunapomwongelea kiongozi, kiongozi ni mtu ambaye kiongozi ni mentor, kiongozi ni kocha, kiongozi ni mwalimu, kiongozi ni partner. Kwa hiyo uongozi, kama uongozi tunapochukulia, ili uweze kufanikiwa katika ishu ya uongozi, cha kwanza kabisa ni lazima uwe na uwezo wa kuweza kumuongoza yule mtu ambaye unamuona kwenye kioo ukijiangalia. Kwa hiyo kanuni namba moja ya uongozi ni uwe na uwezo wa kujiongoza kwanza wewe mwenyewe. Ili uwe kiongozi mzuri, ni lazima uwe na uwezo wa kujiongoza wewe mwenyewe na kujiongoza katika vitu ambavyo unapaswa kuweza kuvifanya ili uweze kutimiza lengo lako katika kile kitu ambacho unachokifanya. Kwa mfano, upo katika biashara yetu ya network marketing, ili uweze kuwa kiongozi mzuri, kuna vitu ambavyo unapaswa kuweza kuvifanya. Inabidi uweze kufanya presentation, inabidi uweze kuongea na watu, inabidi uweze kutafuta watu, inabidi uweze kutafuta wateja, inabidi uweze kufundisha timu yako, inabidi uweze kukaa kusolve migogoro katika timu yako, inabidi uweze kufanya vitu vingi sana kama hivyo ili uweze kupata matokeo. Sasa kiongozi mzuri ni yule ambaye ana uwezo wa kujiongoza kwanza yeye mwenyewe kuweza kuvifanya hivi vitu vyote ambavyo anapaswa kuweza kuvifanya ili aweze kutimiza malengo yake. Sasa kama huwezi kuvifanya hivi vitu, wewe kama wewe tu unajikuta kwamba wewe unatoa amri tu, unaamrisha, unaongea tu na timu yako tu wafanye vitu ambavyo wewe mwenyewe huwezi kuvifanya, timu yako hawawezi kuvifanya, kwa sababu watu wanaangalia vile vitu ambavyo anavifanya kiongozi, nao ndo mara nyingi wanakuwa wanavifanya. Kwa hiyo ili uweze kuwa kiongozi mzuri, kitu ambacho unachopaswa kuweza kuvifanya ni kwamba hakikisha unajiongoza kwanza wewe mwenyewe kuvifanya vile vitu ambavyo utawaambia timu yako wavifanye, wakuone kwamba wewe ukiwa kama kiongozi kwanza unavifanya, alafu ndo timu yako nao automatically utakuta wanavifanya kwa sababu kiongozi wao anavifanya. Kwa hiyo kanuni namba moja ya kuwa kiongozi mzuri ni kuweza kujiongoza kwanza wewe mwenyewe. Kama kuna vitu ambavyo unapaswa kuweza kuvifanya wewe na timu yako, sasa lazima wewe uwe mstari wa mbele kuvifanya, timu yako waone ukivifanya. Wanasema kwamba unaongoza kwa vitendo, lakini unahakikisha kwamba kama kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike, basi wewe ndio uwe mtu wa kwanza kuweza kuvifanya vile vitu, alafu ndio unakuja kuambia timu yako nao waweze kuvifanya, kwa sababu wewe umevifanya na timu yako wanaweza wakafanya. Kwa hiyo kiongozi mzuri ni yule kiongozi ambaye mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kujiongoza yeye mwenyewe kwanza. Yaani lazima ujiongoze wewe mwenyewe. Kama hauwezi kujiongoza wewe mwenyewe, hauwezi kuongoza timu yako. Kwa hiyo ili uweze kuwa kiongozi mzuri, hakikisha wewe mwenyewe unafanya vile vitu ambavyo unapaswa kuweza kuvifanya ili uweze kupata matokeo makubwa sana. Ukiweza wewe mwenyewe, ndipo utakuwa na uwezo wa kuweza kuwaongoza na watu wengine na kuwaambia watu wengine wafanye vile vitu kwa sababu umeweza.